continue informing you. Now, the political landscape in Makueni County has been dealt a blow with the sudden death of Magdalene Kalembe, a nominated member of County Assembly of Makueni. Magdalene, who was also the wife of former Kibwezi Member of Parliament, the late Kalembe Ndile, passed away this morning at the Nairobi Hospital, where she was receiving treatment for dengue fever. According to the family, Kalembe fell ill towards the end of last week and was hospitalized. Her condition deteriorated rapidly and she succumbed to her illness this morning. Magdalene shot to political limelight following her nomination by Maendeleo Chap Chap party after 2022 general elections. She has died at the age of 54 and she is survived by 10 children and 14 grandchildren. Upata habari na kwamba mheshimiwa rafiki yetu na mama wa hii familia mheshimiwa Magdalene Kamene wa Kamenwa wa Kalembe leo yapata kama saa 9 usiku aliweza kutuacha katika hospitali moja hapa Nairobi ambao alikuwa amelazwa na ni tunasikitika kwamba mheshimiwa it was very sudden kwamba hakuna yote alitarajia alikuwa anaendelea vizuri alikuwa na afya nzuri na tutataraji kwamba ikifika leo ataweza kutoka kwa hospitali lakini tunakubali kwa sababu ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumekutana hapa kwake nyumbani sio Kimau tukiwa na kanisa na tukiwa na familia, watoto na wajukuu wake na wengine ambao ni wa familia na tutakuwa tukitangaza mipango ya mapumzisho, mipango ya maziko kama tunavyojua hapa hapa sio Kimau ambapo alikuwa anashiriki na kanisa na vile vile huko nyumbani Mbuinzao tutatangaza hiyo mipango yote muda tu tutakapokuwa